Ebana, habari za muda huu, karibuni Kibwe Online TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Kibwe Online TV, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga, na moja kwa moja hadi hivi sasa tukiwa tumetoka kushuhudia ule mtanange mzito sana, mtanange ambao ulikuwa ni wa kukata uashoka kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huo uliwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo Young Africans ama timu ya wananchi mabingwa wa kihistoria wameweza kuwakaribisha Azamu FC wana lamba lamba, na mchezo ulipopigika vikali sana, na tumetoka kushuhudia ambapo wenyeji Young Africans ama timu hiyo ya Yanga walipoweza kupoteza mchezo huo baada ya kukubali kupigwa goli moja kwa sifuri. Hivi moja kwa moja Yanga wakiwa wametoka kupoteza mchezo huo na kupoteza pointi tatu muhimu sana kwao. Huenda kama wangeweza kushinda, basi wangeweza kuendelea kuongoza ligi, lakini mambo hayakuwa shwari kwao, yamekuwa kabisa ni shagala bagala. Baada ya kuweza kushuhudia mchezaji maheli sana huyu bwana mwenye uwezo mkubwa sana, hadi hivi sasa amekuwa ni kinara wa magoli, Prince Dube, ambaye hadi hivi sasa ameweza kufanikiwa kuifungia timu yake goli hilo mnamo mwa dakika ya 86 na kuifanya timu hiyo uweze kutamba kwa kutoka na ushindi wa goli moja kwa sifuri la kibabe sana. Basi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia mchezo ulipoweza kumalizika, kama kawaida tunafahamu kuwa kuna wale watani wa jadi wanaofahamika Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hadi hivi sasa wakiwa wanatetea kombe lao, wanatetea ubingwa wao ili waweze kunyakua tena kwa mara nyingine. Sasa tunaona baada ya kumalizika kwa mchezo tumeweza kushuhudia kama kawaida msemaji mkuu wa klabu ya Simba kama kawaida yake huaga hasitagi kuzungumza chochote mara baada ya kuweza kushuhudia mtanange unapokamilika, na alishazungumza baada, yani kabla ya mchezo kwanza, aliweza kumzungumzia huyu Prince Dube na kusema ya kwamba kwanza anamtakia kila laheri aweze kushinda, na anaamini kwamba atapata matokeo mazuri haijalishi ni wa timu nyingine. Hivi basi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia mchezo huu ulipoweza kutamatika, tumeona ameweza kuzungumza mengi sana, na hivi basi tuendelee kwa pamoja hapa, tuna mengi sana tutazungumzia kuhusiana na alichokizungumza, tutakuwekea hapa chote ambacho alichokizungumza. Kikubwa kwanza fanya comment hapo, wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga ama ni wa Azamu ama ni mdau wa soka ama ni wa klabu ya Simba? Je, umeutazamaje mchezo ambao uliwakutanisha vigogo hao wawili? Kiukweli tumeweza kushuhudia mchezo uliokuwa na burudani za kutosha. Azamu FC bila ya ushabiki wamecheza mchezo ambao umekuwa na ubora hali ya juu, umeweza kumiliki mchezo kwa dakika zote takribani dakika 90 tunaona wakiwa wanacheza kwa ubora wa hali ya juu. Baada kuweza kukushuhudia mtanange ambao uliowakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo timu ya Yanga wakiwa wametoka kuwakaribisha Azamu FC kwenye uwanja wa Mkapa, basi moja kwa moja Yanga wakiwa wametoka kupoteza mchezo huo, na ndipo hapo tumeweza kushuhudia msemaji wa klabu ya Simba ameweza kuandika maneno kama haya: endeleeni kuongopeana kila siku, lakini ukweli timu lenu bovu na bado hampo tayari kwa ubingwa, labda 2030. Ruwezi nawaambia tengenezeni timu na muache kushindana na Simba, hamsikii kiko wapi sasa? Ambapo hayo ni maneno ambayo aliweza kuzungumza msemaji huyo wa klabu ya Simba, Haji Sinde Manara, ni afisa habari ambaye tunaona kiukweli amekuwa mhamasishaji mzuri sana katika swala zima la soka. Huenda yeye anaamini kwamba hadi hivi sasa Simba Sports Club wanafanya vizuri. Hivi basi na tukitazama hadi hivi sasa, baada ya kuweza kufanikiwa Yanga kupoteza mchezo huo, basi watakuwa katika nafasi yao ya pili, na huku Azamu akiwa kwenye nafasi ya tatu, lakini kule kinarani ama kileleni wapo Simba Sports Club wakiwa wanaendelea kuongoza ligi wakiwa na takribani pointi 58 za mechi zote ambazo walizofanikiwa kuzicheza, huku wakiwa wamesaliwa na viporo viwili. Na tunaona jinsi ligi ilivyokuwa tamu, ligi imekuwa ya ushindani mkubwa sana, na sisi mchezaji maheli sana huyu bwana mwenye uwezo mkubwa sana, hadi hivi sasa amekuwa ni kinara wa magoli, Prince Dube, ambaye hadi hivi sasa ameweza kufanikiwa
kufanikiwa kuifungia timu yake goli hilo mnamo mwa dakika ya 86 na kuifanya timu hiyo uweze kutamba kwa kutoka na ushindi wa goli moja kwa sifuri la kibabe sana. Basi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia mchezo huo ulipoweza kumalizika, kama kawaida tunafahamu kuwa kuna wale watani wa jadi wanaofahamika Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hadi hivi sasa wakiwa wanatetea kombe lao, wanatetea ubingwa wao ili waweze kunyakua tena kwa mara nyingine. Sasa tunaona baada ya kumalizika kwa mchezo tumeweza kushuhudia kama kawaida msemaji mkuu wa klabu ya Simba kama kawaida yake huaga hasitagi kuzungumza chochote mara baada ya kuweza kushuhudia mtanange unapokamilika, na alishazungumza baada, yani kabla ya mchezo kwanza aliweza kumzungumzia huyu Prince Dube na kusema ya kwamba kwanza anamtakia kila laheri aweze kushinda na anaamini kwamba atapata matokeo mazuri haijalishi ni wa timu nyingine. Hivi basi moja kwa moja baada ya kuweza kushuhudia mchezo huu ulipoweza kutamatika, tumeona ameweza kuzungumza mengi sana. Hivi basi tuendelee kwa pamoja hapa, tuna mengi sana tutazungumzia kuhusiana na alichokizungumza, tutakuwekea hapa chote ambacho alichokizungumza. Kikubwa kwanza fanya comment hapo, wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga ama ni wa Azamu ama ni mdau wa soka ama ni wa klabu ya Simba, je, umeutazamaje mchezo ambao uliwakutanisha vigogo hao wawili? Kiukweli tumeweza kushuhudia mchezo uliokuwa na burudani za kutosha. Azamu FC bila ya ushabiki wamecheza mchezo ambao umekuwa na ubora hali ya juu, umeweza kumiliki mchezo kwa dakika zote takribani dakika 90 tunaona wakiwa wanacheza kwa ubora wa hali ya juu, baada ya kuweza kukushuhudia mtanange ambao uliowakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo timu ya Yanga wakiwa wametoka kuwakaribisha Azamu FC kwenye uwanja wa Mkapa, basi moja kwa moja Yanga wakiwa wametoka kupoteza mchezo huo, na ndipo hapo tumeweza kushuhudia msemaji wa klabu ya Simba ameweza kuandika maneno kama haya: endeleeni kuongopeana kila siku, lakini ukweli timu lenu bovu na bado hampo tayari kwa ubingwa, labda 2030. Ruwezi nawaambia tengenezeni timu na muache kushindana na Simba, hamsikii kiko wapi sasa? Ambapo hayo ni maneno ambayo aliweza kuzungumza msemaji huyo wa klabu ya Simba, Haji Sinde Manara, ni afisa habari ambaye tunaona kiukweli amekuwa mhamasishaji mzuri sana katika swala zima la soka. Huenda yeye anaamini kwamba hadi hivi sasa Simba Sports Club wanafanya vizuri, hivyo basi na tukitazama hadi hivi sasa baada ya kuweza kufanikiwa Yanga kupoteza mchezo huo, basi watakuwa katika nafasi yao ya pili na huku Azamu akiwa kwenye nafasi ya tatu, lakini kule kinarani ama kileleni wapo Simba Sports Club wakiwa wanaendelea kuongoza ligi wakiwa na takriban pointi 58 za mechi zote ambazo walizofanikiwa kuzicheza, huku wakiwa wamesaliwa na viporo viwili. Na tunaona jinsi ligi ilivyokuwa tam, ligi imekuwa ya ushindani mkubwa sana, na sisi hatuna mengi zaidi ya kusema. Asanteni kwenye wote ambao mnaendelea kutufuatilia, mimi kwamba tunawapenda sana na Mwenyezi Mungu abariki. Kikubwa tunakuomba kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Sasa asanteni, kwaherini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi, na sisi tumekuchagua wewe kwa sababu tunakupenda sana. Asante, kwaheri, bye.